Fikiria hivi, wewe umefuga mbwa nyumbani kwako au nyumbani kwenu. Sasa tunajua mbwa ni kwa ajili ya masuala ya ulinzi na usalama, ya kwamba anabweka. Anapobweka, kwanza anatoa taarifa kwamba kuna kitu yamkini sio kizuri kinaendelea, is about to happen. Lakini pia mbwa anashambulia, ana meno, anashambulia tu, na ile sauti yake ya kubweka inaogopesha adui. Kwa hiyo inamfukuza adui kutoka kwenye nyumba yako, kutoka kwenye eneo lako. In that way you are being kept safe. Lakini sasa bwana, huyu mbwa wako habweki. Lakini ukweli ni mbwa ambaye umemgaramia, umemtrain, unampa chakula, akiugua, kwa wale wenzetu wengine, mbwa ana daktari wake. Okay? Kwa hiyo ni mbwa ambaye umeinvest, lakini habweki. Kwa hiyo hakusaidii kitu chochote. Je, ikiwa wewe ni mwenye mbwa, utafanyaje? Sasa, this applies to the kingdom of God, kwamba Mungu naye ameweka walinzi katika mataifa, katika nchi. Ameweka mbwa. I don't know how proper is that, lakini that is what the scripture says. Maandiko yanasema, ukiangalia kutoka katika Isaya 56 mstari wa 9 mpaka mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema, enyi hayawani wote wa nyikani, njoni mle, enyi hayawani wote wa mwituni. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa. Wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, hawawezi kubweka. Huota ndoto hawa walinzi sasa, hulala, hupenda usingizi. Kwa maandiko yanasema, hao mbwa wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia. So now here we are talking about the kingdom of God, kwamba wale walinzi ambao Mungu amewaweka katika mataifa, amewaweka katika miji, amewaweka katika nchi, ni mbwa walio bubu, hawawezi kubweka. Na Mungu ameinvest, amewapa maisha, amewapa karama na vipawa, amewapa uwezo, wamekwenda mafunzo. Lakini sasa hawawezi kuufaidia ufalme wa Mungu kitu. Ile kazi ya ulinzi ambayo wamepewa wafanye, hawawezi kuifanya. They cannot even back. Mbwa gani asiyebweka? Sasa tunaweza tukasema, huyu mbwa anastahili hukumu, huyu mbwa hafai kabisa. But now that dog is you. Wewe umepewa kazi ya ulinzi, you are not backing, you are not doing anything. Tunahitaji rehema.
tunahitaji Mungu aamshe mioyo yetu ili tuweze kushika jukumu letu la ulinzi. Tuweze kushika jukumu letu la kusimama katika zamu zetu. Tuweze kulinda mipaka. Tuweze kulinda watu ndani ya mipaka. Tuweze kulinda mapenzi ya Mungu kwenye mipaka, kwenye nchi yetu. Tuweze kulinda baraka ambazo Mungu ametupa. Tuweze kulinda mbegu njema ambayo Bwana amepanda katikati yetu. Sasa tutaomba toba, tutaomba rehema, kwamba Mungu atuhurumie pale ambapo tumepoteza uwezo wetu wa kulinda, wa kusimama katika zamu zetu, ambapo tumedondosha upendo wa kwanza. Mungu atusaidie ili tuweze kwa uweza wa Roho wake Mtakatifu atuinue tena. Haleluya. Raba kashantara makuria makasi. Ribokora kataraba bakashata. Rapora kotarama makoshi. Rikoria tarama makoshata. Marantarama makoria shataya. Baba, asante kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Asante kwa kutulinda, asante kwa kututunza, asante kwa kutupa kibali. Asante kwa rehema mpya kwa siku hii ya leo. We are soaking ourselves in the new messes. Kwenye rehema mpya tunajizamisha na familia na nchi yetu na mipaka. Tunajizamisha humo, Bwana. Wacha vifungo na nira vikaachie kwa nguvu na uweza wa damu ya Yesu Kristo. Damu itutakase. Damu itutakase, tuwe safi kabisa katika jina la Yesu Kristo. Safisha fahamu zetu na matendo ya kale. Safisha, Bwana, miili yetu, nafsi zetu, mioyo yetu. Safisha nchi yetu, Bwana. Safisha nchi yetu, Bwana. Tunatubu, Mfalme, kwa ajili ya nchi yetu. Tunatubu kwa ajili ya nchi yetu. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba rehema. Urehemu, Bwana. Urehemu, Bwana. Kwako kuna msamaha, kwako kuna rehema, kwako kuna fadhili, kwako kuna neema, Bwana. Kwetu kuna haya ya uso. Tumepungukiwa na utukufu wako, lakini Bwana umetuita kwako. Na maandiko yanasema ijapokuwa unapatiliza wana uovu wa baba zao, lakini bado unawarehemu maelfu na maelfu wakujiao. Na wewe unaangalia mtu mmoja, Bwana, atakayesimama palipobomoka, ili Bwana uweze kuliponya hilo boma, uweze kuokoa. Baba, tunasimama katika nafasi zetu, ijapokuwa ni kwa kujikusanya na kwa kujikokota, lakini Bwana tumejua dhambi yetu na makosa yetu, na tunakuja kwako kwa mioyo ya toba. Tunaomba uturehemu, ututakase, Bwana. Utukubali tena, Mfalme wa mbinguni, ukatupe na uweza wa Roho wako Mtakatifu. Baba, tushike mwenendo mpya, tushike zamu zetu kwa upya, Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Rakashantara mamakosi. Ribokoria kashaka taramasata. Porakashantara masiki. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo katika ardhi yetu ya Tanzania. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo katika ardhi ya Tanzania. Damu ya Yesu Kristo, damu takatifu, damu inayonena mema. Damu ikasafishe ardhi ya Tanzania. Damu ikasafishe ardhi ya Tanzania.
ikanene mema kinyume na damu zingine zozote Bwana, ikanene mema kinyume na damu zingine zozote Bwana. Rakashakata rapokoshaya rikiantarabokoshi pora tarama mama rashakatarabakosi ribokoria kashaka rantaramokoria katayamasi. Damu yako ikanene mema Bwana. Opori kontarabakoshi rapara kantarabakoshataya masai rashantaramokoria kataramokosi rikiantaramakosharataya masi. Ikanene mema, isafishe ardhi, isafishe maji yetu, isafishe mipaka yetu, isafishe uoto wa asili Baba. Harabakopora shatarabasi okontaramasi yakashata. Isafishe anga la Tanzania. Rataramamakopora kashaka. Isafishe na watoto wa Tanzania. Rakora tarabakosha taramakasi. Itusafishe damu. Itusafishe damu ya Yesu Kristo. Itusafishe damu. Karasha tarabakashata ya masiki. Isafishe damu ya Yesu. Isafishe bendera yetu. Isafishe Bwana. Rakopura taramakasiki. Rikopoko shata ya masaya. Kila kinachotuwakilisha Bwana, damu ya Yesu Kristo ikapate kusafisha. Tunachia damu ya Yesu Kristo mahali pa juu palipoinuka pa Tanzania. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema na kunyamazisha kila sauti zinazonena kinyume na Tanzania na Watanzania. Damu ya Yesu ikanyamazishe katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, damu inene amani, damu inene upendo, damu inene umoja, inene uzima na afya njema, inene kufanikiwa Bwana. Inene kuinuka damu ya Yesu Kristo. Inene mema damu ya Yesu, inene wokovu, inene uamsho damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante. Asante kwa rehema zako. Asante kwa kuwa hutatuacha. Asante kwa kuwa hutatupungukia. Utakuwa pamoja na sisi hata utimilifu wa nyakati. Tunabariki na majirani zetu East Africa. Tunaibariki Kenya, tunabariki Uganda, tunabariki Rwanda, tunabariki Burundi, tunabariki Bwana Sudana, tunabariki mfalme wa mbinguni. Ratarabakusha kataya rikopura shataramasiki shaka. Tunaibariki Afrika na watoto wa Afrika. Tunaibariki Afrika. Umesema Bwana, na Afrika, je, si watu wangu? Kushi, je, si watu wangu? Ni watu wako Bwana. Rabarakosha tarabasiria kantaraboshi. Asante Bwana. Mapenzi yako mema yakatimizwe. Makusudi yako mema yakatimizwe kwetu. Tunakutolea wewe Mungu maisha yetu, watoto wetu Bwana, vizazi na vizazi na nchi hii. Tunakutolea wewe Mungu, ukatawale, maana ni yako. Ni wewe umetumba. Ni wewe umetumba sisi tu kazi ya mikono yako, na vyote vijazavyo Tanzania, vyote vijazavyo nchi. Tunalibariki jina lako Bwana. Tunatoa yote kwako. Tusaidie walinzi, tukasimame katika zamu zetu Bwana, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba. Amen. Please like, share and subscribe. Tafuta muombaji, kashare naye video hii. Amen. Mungu akubariki.